السلام عليكم. Arithmetic series topic inaitwa sequences and series. Tutaangalia kwanza arithmetic alafu tutaangalia geometric. Arithmetic series ni zile ambazo ukitoka from one number to the next utaona kuna pattern gani? 1 paka 4, 4 paka 7, 7 paka 10. Nini yafanyika? We are adding something kila tukienda mbele. When we are adding something kwenda mbele, ndo inaitwa arithmetic series. And when we are multiplying something kwenda mbele, ndo inaitwa geometric. Utaiona katika the next section. Tushughulike na arithmetic kwanza. So hapa, vitu gani ndo vya muhimu wafao vijue? Kwanza wafao ujue maana ya A. A yamaanisha the first term hapa. Which is our first term? Hapa tulianza na 1. Na kumbuka tuweza tukaanza na namba yoyote tutakayo. Maadamu tu we are adding a common number, hapo tayari our first term itakuwa A. And ile number tunayo add kwenda mbele itakuwa nini? D. Ambayo D yaitwa our common difference. Yezekawa ni ku add kwenda mbele ama ni ku subtract. Hapa tu add ngapi kwenda mbele? Plus 3. Kwa hivyo our common difference is 3. Alafu TN. TN yamaanisha the nth term. Kwanza lazima ujue maana ya N. N ni the number of terms. Kwa mfano hapa ukichukua 1, 2, 3, 4 paka ya 4, hapa tumechukua 4 terms. Kwa hivyo this is our fourth term. Ukichukua paka huko mwisho tumechukua ngapi? 5, 6, 7, 8. Tumechukua 8 terms. Kwa hivyo N itakuwa 8. TN yamaanisha the nth term. Na formula ambayo waliona inatumika vizuri, TN is equals to A plus N minus 1 times D. Ukifikiria kidogo tu utaiona kwa nini ikaja hivi. Lakini hata kama hujaifikiria, we cram tu hii formula utakuwa ushaelewa. A plus N minus 1 times D. Tujaribu kwa mfano term ya 6. Katika hii arithmetic series yetu itakuwa vipi? Tutachukua A ambayo ilikuwa ni 1, kwa hivyo 1 plus N minus 1 times D. N minus 1 itakuwa ngapi? Tuko term ya 6, kwa hivyo utachukua 6 minus 1 times D. Our common difference was 3. Tukamilisha hiyo, 6 minus 1 is 5. Alafu 5 times 3 ni ngapi? 15, 15 plus 1 utapata ngapi? Jibu ni 16. Hebu tuangalie 16 kama ni ya ukweli ndo term ya 6. Turudi hapa juu. Term ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ukitaka kwenda ya tano utafanya nini? Plus 3 utafika 13. Alafu plus 3 tena utafika 16. Umekubali formula yetu inafanya kazi? Our sixth term was 16. Kwa hivyo hapa tumeiona 16 vizuri. Hebu tuhakikishe tena, tutafute ya 8. Ambayo tutaita vipi? T8, na formula ni A plus N minus 1 times D. Ambayo jibu litakuwa ngapi? 8 minus 1 ni 7. 7 times 3 is 21. 21 plus 1 ni ngapi? 22. Hebu tuhakikishe 22 kama ni ya ukweli. Tulifika hapa 16. 8 minus 1 ni ngapi? 7. 7 times 3 ni 21. 21 plus 1 ni 22. Turudi huku juu tuhakikishe. Tulifika 13. Kisha 16. 16 plus 3 tutafika ngapi? 19. Kisha tena common difference yote ilikuwa ni 3. 19 plus 3 tutafika 22. So I hope tumefahamiana kwamba formula yetu yafanya kazi vizuri. Bado one thing hatujasoma kwenye hii, ambayo kitu kinaitwa SN, the sum of N terms. Formula yake atuambia hivi, SN is equals to N over 2 into brackets A plus TN, the last term in that series. So tuchukulia kwa mfano, the sum of 6 terms, kwa kutumia hii formula, tutapata nini? S6 is equals to N over 2, tutatumia 6 over 2
into brackets, A tuwakumbuka ilikuwa ni 1 plus TN, kwa sababu tutaka 6th term tutatumia T6, the 6th term. Ambayo 6th term ilikuwa wapi? Ilikuwa ni 16. Kwa hivyo 1 plus 16. Tukamilishe tuangalie, 6 divided by 2 ni 3. 1 plus 16 ni ngapi? 17. 3 times 17, jibu litakuwa ngapi? 51. Tuhakikishe 51 ni ya kikweli ama ya kubahatisha. Turudi hapa juu. 1, tuataka paka itamia 6. 1 plus 4, 5. 5 plus 7, 12. 12 plus 10, 22. 22 plus 13, 35 plus 16, utaona tumefika ngapi? 35 plus 15 plus 1, tutapata ile 51. Kwa hivyo hii formula yetu ni ya kikweli. Wataka tena kuhakikisha, tuangalie the sum of 8 terms. Lakini mara hii, wacha ni wafundishe formula nyingine. Sn is equals to n over 2 into brackets. Wakumbuka TN formula yake ilikuwa nini? Kwa hivyo hapa nitaanza A plus, badali ya TN taandika A plus N minus 1 D. Si hii ndo ilikuwa formula ya TN. Iko wapi? Hii hapa. TN is equals A plus N minus 1 D. Kwa hivyo badali ya hii TN ya hapa, nimeeka A plus N minus 1 D. Simplify hii formula, A plus A itakuwa ni 2A plus, hapa iko vile vile, N minus 1 D. Kisha hii waifunga na brackets kubwa, weka nje, N over 2 is equals to SN. So this is our formula. Tujaribu formula ya 8 terms. S8 is equals to 8 over 2 into brackets 2A. A yetu ilikuwa ni 1, kwa hivyo 2 times 1 ni 2 plus N minus 1, nataka 8th term. 8 minus 1 itakuwa ngapi? 7 times common difference ilikuwa 3. Hebu tufanya hiyo, 7 times 3 ni 21. 21 plus 2 ni ngapi? 23. Alafu 8 divided by 2 ni 4. So tumefika 23 times 4. Ambayo jibu litakuwa ngapi? Jibu litakuwa 92. Hebu tuhakikishe kama ni ukweli. Sisi tulifika wapi? Tulifika hapa paka 16. Tulipata 6 times ni 51. Kwa hivyo 51 plus 19, utaona tumefika ngapi? Hiyo ni kama 51. 50 plus 20 itakuwa ni 70. Na 70 plus 22 ni ngapi? 92. Kwa hivyo umeona, formula yetu yafanya kazi. Formula ya SN ni N over 2 into brackets 2A plus N minus 1D. Ama kwa ufupi ni N over 2 into A plus TN. I hope umeifahamu hiyo. Hii ilikuwa ni rahisi kwa sababu common difference ilikuwa 1. Niniyo, first term ilikuwa 1 na common difference ilikuwa ni 3. Ukitaka jitengezee yako mwenyewe, kwa mfano badala ya kuanza 1, anza hapa kwenye 10. A iwe ni 10, kisha common difference iwe ni 3. Uangalie hapa, first term, second term, third term, fourth term, fifth term. Uangalie kama na formula hii ya kubali. Ama tengeza tu sequence yako nyingine kama zile za primary, uangalie kama uko vizuri. So hiyo ndio arithmetic series kwa ufupi. Formula ni hizi za muhimu: ujue A, ujue D, ujue TN, yani the nth term, na mwisho ujue SN, ambayo ni the sum of n terms. As in the next video, ama in the next series, tuangalie geometric sequences and series. Asantum.